Hii ni sehemu ya 11, sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu inaitwa Upepo wa Kifo. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 10. Na kama unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni wakati ambapo tukishuhudia Madam Luziana akizidiwa na kujikuta alikuwa anapoteza mali pamoja na watu wake wa karibu kuuawa, na huku upande wa pili tukimuona Sosi pamoja na Padre Ernest wakihangaika kumtibia kijana Beni apone. Tuje kwanza hapa kwa mzee Ozera, ambaye mara baada ya mwanzo kujua kwamba kumbe ndiyo baba mzazi wa kijana Beni, sasa tunagundua tena jambo jingine kwamba kumbe mzee huyu alikuwa ni mtu hatari sana, ndiyo bosi wa kundi la nyoka weusi, na sasa ameamua kumsaidia kazi Madam Luziana ya kuwamaliza watu wawili waliobaki, ambao ni Rais Kevin Molel pamoja na mkurugenzi wa usalama wa taifa Ashraf Mahmoud. Tumalize simulizi yetu siku ya leo kwa sehemu hii ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Muda ulikuwa nazidi kusogea sana, na baada ya Madam Luziana kuondoka, mzee Ozera alichukua simu na kupiga mahali fulani. Alipiga simu hiyo mara 2 bila simu kupokelewa upande wa pili. Alipopiga mara ya 3 simu ilipokelewa na sauti ya kiume ilisikika kutokea huko upande wa pili ikikoa. Mzee Ozera na yeye alikoa vile vile kama kumjibu mtu huyo. Kuna kazi muhimu sana na wahitaji Chungu pamoja na mzee Madevu wakanikamilishia kazi hiyo haraka. Hazitazidi siku 5 watakuwa wamesharejea. Nitakuwekea shilingi milioni 25 kwenye akaunti yako ya benki. Alikuwa anazungumza vile mzee Ozera. Kama ni kwa siku 5 basi unapaswa kuniongezea pesa. Niweke milioni 50. Yaani kwa kiasi cha shilingi milioni 1 kila siku moja. Sawa, kuna shida. Uanze safari ya kuja usiku huu wa leo. Itakapofika asubuhi ni wakute kwenye hoteli, nitalipia kila kitu. Naomba ufanye hivyo kwa sababu hatuna muda wa kupoteza. Alikuwa anazungumza vile mzee Ozera na kisha alikata simu, na tayari alikuwa na uhakika wa kupata watu wa kazi ambao watatekeleza jambo lake kwa usahihi. Alifunga duka na kisha kuondoka zake kwa hatua fupi fupi, akiwa anapiga mruzi na kisha kupotelea gizani. Tukielekea katika upande wa pili, tuje hapa katika hoteli ya JKL Hotel. Gari ya kifahari Rolls Royce Phantom nyeupe, gari ambayo ina gharama kubwa kabisa zaidi ya dola za Kimarekani 450, ilionekana ilikuwa inaingia ndani ya hoteli hii ya JKL kwa kunesanesa kabisa. Hayakuwa ni mapozi, bali ni namna tu hii gari ilivyotengenezwa kwa kuwa na upekee wa ajabu. Wahudumu wawili warembo waliovalia sketi fupi ambazo zilikuwa zinaishia mapajani rangi ya karoti, na vishati vyeupe kabisa vizuri na kofia ambazo zimewekwa kwa mtindo wa kufanana navyo rangi ya karoti, walilifikia gari haraka kwa lengo la kufanya ukarimu kwa tajiri ambaye alikuwa ametembelea eneo lao la kazi siku ya leo. Nyuso zao zilikuwa zimepambwa kwa tabasamu za kuvutia, ukiachilia mbali vipodozi ambavyo walikuwa wamepaka katika miili yao, lakini pia walikuwa ni wanawake warembo haswa ambao hawakuwa wanahitaji maneno mengi kuwaelezea. Mlango wa gari ulipofunguliwa, kilitangulia kiatu cheusi ambacho kilikuwa na mng'ao mkali. Ukafuatia mguu wa pili pamoja na fimbo, na kisha tajiri alitoka nje ya gari. Mzee Ozera akiwa ndani ya suti nadhifu kabisa ambayo ilikuwa na mshanganyo wa rangi, suruali nyeusi, shati jeusi pamoja na koti la rangi ya maziwa. Kipara chake kikiwa kimefunikwa kwa kofia nyeusi ya mduara, na mkono wa kushoto alikuwa ameshikilia fimbo ambayo ingemsaidia katika mwendo. Ndio alikuwa anashuka kwenye gari hili. Karibu sana JKL Hotel. Huduma zote muhimu zenye hadhi ya kifahari zinapatikana kwa ukubwa wake, kuanzia malazi, chakula, eneo la kupumzika, eneo la kufanyia mikutano pamoja na vikao vya watu wachache pia. Alianza kuzungumza vile mhudumu wa kwanza. Lakini pia eneo letu ni zuri sana mkuu kwa ajili yako. Tunaomba tukupeleke pale ambapo utakapohitaji kufika. Karibu sana kiongozi.
Mhudumu wa pili na yeye alikuwa anazungumza vile. Asanteni sana. Naombeni mnipeleke chumba nambari 109. Alikuwa anazungumza vile mzee Ozera kwa ufupi. Mwendo wa dakika 5 waliwafikisha nje ya mlango wa chumba nambari 109, chumba ambacho kilikuwa na hadhi maalum. Chumba kilikuwa ni cha gharama kubwa sana. Mpangaji angelipia dola 300 kwa malazi ya usiku mmoja tu, ambazo ni zaidi ya shilingi 700 za Kitanzania. Mzee Ozera alibisha hodi mara baada ya wahudumu kuondoka. Mlango ulifunguliwa na mwanaume ambaye alikuwa na ndevu nyingi sana. Kutokana na umri wake kuwa saa ya jioni, ndevu zake zilikuwa zimeshaanza kubadilika rangi na kuwa nyeupe. Kichwani alikuwa na upara mkubwa ambao ulizigawa nywele upande wa kushoto na kulia, na upara wenyewe ulikuwa umepita katikati. Waliingia ndani ya chumba na kisha kusalimiana. Watu watatu walikuwa wamezunguka meza kwa ajili ya kupanga jambo. Mzee Ozera, Mzee Madevu pamoja na mtu wa tatu ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni kijana mwenye umri mdogo kuliko wenzie. Huyu alikuwa anaitwa Chungu, mtoto wa Mzee Madevu. Uso wake ulikuwa na kovu kubwa la kukatwa na kisu. Kovu lilianzia katika upande wa kushoto wa paji la uso, likapita kwenye jicho la kushoto, mdomoni na kuishia shavuni upande wa kulia. Mwili wake mkubwa wa mazoezi ulionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu wa kazi kweli kweli. Baba na mwana walitengeneza muunganiko hatari wa kufanya matukio makubwa, hasa mauaji ya kutisha. Kwa sasa walikuwa ni wafungwa ndani ya gereza la Kato. Pesa ilikuwa na nguvu kubwa sana, kwa sababu mzee Ozera alikuwa ameingiza pesa milioni 50 kesh katika akaunti ya benki ya mkuu wa gereza, na yeye alimpatia Madevu pamoja na Chungu kuja kutenda majukumu ambayo mzee Ozera alikuwa anahitaji kuwapatia siku ya leo. Ni wiki kadhaa sasa zimepita bila kuona na rafiki zangu, lakini natambua wazi kabisa kwamba bado ukaribu wetu utaendelea kutunzwa ndani ya mioyo yetu, hata kama itapita miaka mingi sana bila kuonana. Kuna kazi nahitaji kuwapatia, na ujua vizuri kabisa uwezo wenu, na ndio maana nimewaamini kwa ajili ya kuwapatia hii kazi. Najua wazi kabisa kwamba hamtoweza kuniangusha. Kazi yenyewe ni kazi ya kumteka mke wa Rais Kevin Molel. Leo usiku kutakuwa na sherehe za ugawaji wa tuzo kwa wanawake waliofanya vyema katika mambo mbalimbali, na yeye ndiyo mwandaji mkuu wa hizo sherehe. Na najua vizuri kabisa kwamba watahudhuria watu wengi sana, lakini wengi watakuwa ni wanawake. Ninyi mtakwenda hapo na kumteka mke wa Rais, na kisha mtaondoka naye, na mimi nitawapatia maelekezo ya nini cha kufanya mara baada ya hapo. Alikuwa anazungumza vile mzee Ozera. Sawa sawa, hakuna shida kabisa mzee. Na sherehe zitafanyikia katika ukumbi gani? Na itakuwa ni kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi pengine? Madevu alikuwa anauliza vile swali. Mchoro mzima niko nao kwenye karatasi hapa, kuanzia ramani ya jengo mpaka idadi ya watu watakaohudhuria pia. Kazi iliyobaki ni kwenu kupanga namna gani ya kuingia na kuondoka na mke wa Rais basi. Alikuwa anazungumza vile mzee Ozera. Na kuna jambo moja bado hapa. Unapaswa kutupatia dereva wa gari, awe dereva mwenye uwezo usiokuwa na mashaka, lakini pia asiwe mwoga wa risasi wala mwoga wa polisi. Yaani awe mtu wa kazi chafu vile vile. Ukitupatia huyo unaweza kurejea tu nyumbani kusikilizia milio. Kazi tayari, hesabia kwamba imekwisha. Alikuwa anazungumza vile Chungu kwa kujiamini kabisa kumelekezea mzee Ozera. Mzee Ozera alichukua simu na kisha kupiga kwa kijana mmoja mtaalamu wa kucheza na magari. Kijana huyo alikuwa anaitwa Mbeo. Mbeo alikuwa ni bingwa wa taifa wa mbio za magari kwa mwaka huo. Lakini pia Mbeo alikuwa anajihusisha na kazi za kusafirisha mizigo haramu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mara nyingi amefanikiwa kuwatoroka askari wa jeshi la polisi kutokana na uwezo wake mkubwa kabisa wa kulipa gari maagizo na lenyewe likatii. Mzee Ozera alimwahidi Mbeo kwamba atamlipa pesa shilingi milioni 10 kutokana na kazi ya kusafirisha watu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Na kwa sababu Mbeo alikuwa ameshazoea mambo kama hayo, hakuuliza kabisa juu ya kazi ambayo alikuwa anatakiwa kufanya. Alikubali tu kazi na kupokea malipo ya shilingi milioni 5 kama malipo ya mwanzo, na pesa iliyobaki ingelipwa baada ya kazi kukamilika. Mawasiliano ya Mbeo yalisogezwa kwa Madevu ambayo angewasiliana naye vizuri. Mzee Ozera aliaga na kisha kuondoka.
Mezani walibaki watu wawili. Mipango ya kazi iliwekwa vizuri katika muundo wa nukta, ambapo kila mmoja alikuwa anatakiwa kujiandaa vizuri na kazi ya usiku wa leo. Chungu aliaga na kisha kuondoka kuelekea chumba chake nambari 110, hasa mara baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kilikuwa katika mkao mzuri. Madevu akiwa peke yake katika chumba hiki nambari 109, alipiga simu kaunta na kisha kuomba aletewe chupa kubwa ya konyagi, na mara baada ya dakika 3 mlango uligongwa. Akaingia mhudumu mmoja wa kike. Wahudumu wote wa hoteli hii walikuwa na urembo wa ajabu sana. Kwa namna vile ambavyo alikuwa ameinama na kisha kuweka chupa ya konyagi mezani, mapaja meupe yalionekana wazi kabisa kwa kisketi kupanda juu kidogo. Madevu alishindwa kuvumilia fukuto la kuhitaji kufanya mapenzi. Fukuto hilo lilishafika mbali tayari. Lilikuwa limeshafikia hatua ya kumongoza. Kwa hivyo sasa akamsogelea mhudumu na kisha kumshika kiuno kwa nyuma. Mhudumu alishtuka na kisha kumsukuma Madevu ambaye hakutikisika. Madevu akamkamata kwa nguvu mhudumu na kisha kumtupia kitandani. Alipotaka kunyanyuka tena, Madevu alichukua kibunda kikubwa cha pesa na kisha kumrushia. Mhudumu hakuwa na ujanja. Pesa ilikuwa imeshamlainisha haraka na kisha kujisogeza vizuri kitandani, na kilichofuata pale zilikuwa ni hekaheka kitandani kati ya babu na mjukuu wake. Lakini pia tukielekea tena upande wa pili, tuje sasa huku Ikulu Dar es Salaam Tanzania. Kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Baba, leo natamani sana unifanyie jambo. Liwe surprise, yani utokee ukumbini ghafla tu katika sherehe. Utanisaidia sana kulikuza sana tukio hili la leo, na litakuwa ni kubwa maradufu baada ya rais kujitokeza katikati ya sherehe kama surprise. Alikuwa anazungumza vile mke wa mheshimiwa rais Kevin Mwaleli, ambaye huyu anaitwa Lauren. Lakini mke wangu, huoni kama nitalemeza tukio zima na lisiwe na maana tena kwa watu? Kwa sababu kesho asubuhi kila chombo cha habari kitazungumzia kuhusu mimi kufanya surprise kwenye sherehe ya tuzo, na sio kuzungumzia kile kitu ambacho nyinyi mtakuwa mmezungumza kwenye usiku huo wa tuzo. Kwa hivyo naona kwamba jambo hilo halina afya yoyote kwa harakati zako. Mwakani kuna uchaguzi. Usisahau kwamba wewe ndio rais wetu ajaye. Kwa hivyo tukio la leo litakusaidia sana kuviteka vyombo vingi vya habari. Kila sehemu utazungumziwa wewe tu. Kwanza watu maarufu watakuwepo kutoka nchi mbalimbali. Unahitaji propaganda za namna hiyo ili kusudi kukuza jina lako lizidi kuwa na nguvu zaidi, ili kusudi ushinda uchaguzi wa mwakani. Alikuwa anazungumza vile rais Kevin Mwaleli. Basi sawa mume wangu, nimekuelewa. Kwa sasa wewe utakuwa unafuatilia tukio zima kwenye TV tu. Ndio mke wangu. Shabiki yako nambari 1 kabisa, nitabaki hapa Ikulu kumtazama mke wangu. Nenda kaniwakilisha vizuri kabisa. Asante sana mume wangu. Bi Lauren alikubali maneno ya mumewe kwamba alikuwa anapaswa kuwa nyota wa usiku huu wa leo. Kwa sasa alianza kufanya matayarisho muhimu kwa ajili ya sherehe. Alivalia gauni refu ambalo lilikuwa na nakshi za rangi ya dhahabu. Usoni alijipamba vizuri kabisa, na alipokuwa tayari kwa ajili ya sherehe, walikubatiana na mumewe kupeana baraka, na kisha alitoka nje. Gari 3 ziliondoka Ikulu na kuelekea kwenye huo ukumbi wa sherehe, sehemu ambako ndiko sherehe za ugawaji wa tuzo zikifanyika kwa usiku wa leo. Sherehe zilikuwa ni kubwa sana, zikienda kwa jina la Women with Purpose, yani wanawake wenye malengo. Sherehe ilihudhuriwa na watu wengi sana mashuhuri kutokea kona mbalimbali barani Afrika. Tukio hilo lilikuwa linaonekana moja kwa moja kwenye stesheni mbalimbali za TV, kwa sababu waandishi wa habari walimiminika. Kufikia majira ya saa 3 kamili, asilimia kubwa ya watu waliokuwa na tiketi ya ukumbini tayari walikuwa wameshafika na kukaa kwenye viti vyao. Burudani ya muziki laini iliangushwa kwa ufundi kabisa na mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili Precious Zitosi, ambaye watu wengi walikuwa wanapenda kumuita sauti ya dhahabu, na hiyo ni kutokana na upekee wa sauti yake ya uimbaji. Precious Zitosi alipita vizuri kabisa na nyimbo zake ambazo zilikuwa nipendwa kabisa kwa watu, lakini hakuishia hapo. Alisafiri mpaka kwenda kuimba nyimbo za waimbaji wengine mashuhuri, nyimbo ambazo alikuwa anaziwezea kwa asilimia zote 100 na kuamsha shangwe katika ukumbi mzima. Mshereheshaji machachari alikamatia ratiba kwa kuipangilia vizuri kabisa,
huku alikuwa anaachia maneno ya ucheshi na masiara mengi ambayo yalikuwa nawaacha watu kwenye vicheko vikubwa. Walikuwa na shikilia mbavu zao zisivunjike kwa kucheka. Sasa ulifika muda wa kugawa tuzo zenyewe kwa wanawake waliofanya vizuri kwa mwaka huo nchini Tanzania katika maeneo mbalimbali. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Pamela Gerbet. Huyu aliitwa mbele na kupewa tuzo ya mwanamichezo bora kabisa wa mwaka. Pamela Gerbet alikuwa ameshinda tuzo hiyo mara baada ya kuiletea Tanzania medali ya kwanza kabisa ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki kwenye mchezo wa kuogelea, na tena alikuwa ameshinda medali hiyo akiwa na umri wa miaka 18 tu basi. Jina lake lilipotajwa, watu wote walipiga makofi wakiwa wamesimama kwa kitendo chake cha kuliletea taifa heshima kubwa. Na tuzo ya pili ilikwenda kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili Precious Tosi kwa kuinua taifa kwenye muziki wa gospel kushinda tuzo ya Grammy kwa moja kati ya nyimbo zake kushinda tuzo ya nyimbo bora ya mwaka ambayo ilisikika katika maeneo mengi sana duniani kwa kuvuka bara kwa bara. Usiku huo leo zilitolewa jumla ya tuzo 12 na tuzo ya mwisho kabisa ilikuwa ni tuzo ya heshima ambayo ilitolewa kwa marehemu Bi Faustina kwa mchango wake mkubwa katika jamii. Matendo yake ya huruma kwa watoto kwa kuanzisha kituo cha kulea watoto yatima. Japokuwa tayari alikuwa amefariki, lakini bado watu walikuwa wanaendelea kutambua mchango wake mkubwa. Na kama utakuwa na mkumbuka vizuri kabisa msikilizaji, Bi Faustina ni yule ambaye alikuwa ni mke wa mkurugenzi wa usalama wa taifa Bwana Musa Mkinya, ambaye Madam Luziana aliwamaliza wote kwa pamoja. Mara baada ya zoezi hilo kuisha, aliitwa mgeni rasmi na muandaji wa tuzo hizo Bi Laurini, ambaye ni mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kevin Molel, kwa ajili ya kwenda kuzungumza na kutoa nasaha pamoja na shukurani kwa tukio zima, kwa sababu ratiba iliyokuwa inafuata ilikuwa ni ratiba ya chakula kwa watu wote. Siku zote tunasema kwamba wanawake ni jeshi kubwa sana mahali pote duniani. Uliposimama mnara wowote wa mafanikio ya mwanaume, basi jua kabisa kwamba kuna mjenzi aliyehodari zaidi, na yeye ni mwanamke. Na wapongeza sana washindi wetu wa tuzo pamoja na watu wote waliofika mahali hapa siku ya leo, kwa sababu nikitazama nyuso zenu nyote mmebeba nguvu ya kuendelea kuifanya dunia kuwa sehemu salama kabisa. Lakini pili, niendelee kuwaomba na kuasisitiza kwamba idadi yetu katika nyadhifa mbalimbali za uongozi bado ni chache mno. Kwa kama itatokea nafasi ya kugombea na kuongoza mahali popote, wanawake tunapaswa kuitumia nafasi hiyo. Na kuna jambo zuri kabisa nataka niwang'ate sikio wanawake wenzangu, na jambo hilo ni kuhusu wanaume. Alikuwa anazungumza vile Bi Laurini, lakini sasa kabla hata hajamaliza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza hapa ukumbini, mlipuko mdogo ulitokea. Mlipuko huo ulikuwa ni bomu ambalo lilikuwa limetegwa kwa umakini mkubwa kabisa chini ya sufuria la kuku, na Mzee Madevu pamoja na Chungu ndio waliofanya bala hilo. Watu walianza kutimua mbio pale pale. Chungu aliingia na huku alikuwa na mavazi ya wapishi wa jikoni, mkononi alikuwa na bunduki kubwa. Alimimina risasi ambazo zilikwenda kupasua hovyo taa za ukumbi na kufanya ukumbi wote kuwa katika giza. Watu walipiga kelele za kuomba msaada, na kwa upande wa Madevu aliwaangusha walinzi 5 ambao walikuwa na mlinda mke wa rais. Tayari Madevu alishamzimisha mke wa rais na alikuwa katika bega lake na kupitia njia ya upande mwingine. Walinzi ambao walikuwa nje walikimbia kuja kuokoa, lakini walikutana na risasi nyingi kutokea kwa Chungu ambaye alikuwa anawasubiria tu kwa hamu. Mara baada ya Chungu kumaliza kazi ya kuwamaliza walinzi, naye alianza kukimbia kwa njia ambayo baba yake Mzee Madevu alikuwa ameelekea. Waliingia kwenye gari. Mbeo alikuwa tayari mbele ya usukani wa gari na alikuwa anafanya matusi na gari kwa mwendo wa juu. Chungu pamoja na Mzee Madevu alishika sana na kumpongeza dereva Mbeo kwa namna vile ambavyo alikuwa anakimbia na kukwepa vikwazo vya askari wa jeshi la polisi. Aliwapeleka mpaka kwenye nyumba moja na kuacha hapo, na kisha alibadilisha rangi ya plate namba zake za gari. Halafu aliondoka zake mahali hapo, na huku alikuwa ameshalipwa pesa nyingi kwa kazi ya muda mchache ambayo alikuwa ameifanya kwa siri. Lilikuja gari hapo jingine na kisha kuwachukua Madevu pamoja na Chungu na kuwapeleka nyumba nyingine kabisa ambayo ilikuwa na maficho zaidi, ili kusudi kuwapoteza kabisa vyombo vya ulinzi na usalama endapo atamkamata Mbeo na kumwamuru awaonyeshe ni wapi ambako aliwapeleka wateja wake.
Kila kitu kilifanywa kwa maarifa ya juu kabisa, bila kujisahau nukta hata moja ambayo ingewaletea madhara baadaye. Inspekta wa jeshi la polisi Hassan Mwape pamoja na askari wake walipofika eneo la tukio, walikuta miili ya watu waliouawa kwa risasi na wengine walikuwa na kufa kwa shinikizo la damu kutokana na kutozoea milio ya bunduki kama hiyo. Wagonjwa pamoja na miili ya watu waliofariki walipelekwa hospitali ya karibu, na jeshi la polisi liliingia mtaani kutafuta mahali ambako alikuwa amepelekwa mke wa rais na kuwakamata watekaji pia. Usiku huu wa leo ulikuwa na usiku uliokuwa na pilika ambazo hazikuwa na mfano, kwa sababu magari yote yalikuwa yanasimamishwa barabarani na kupekuliwa kila mahala. Mheshimiwa Rais Kevin Moleli kumbe alikuwa ameelekea kwa baba yake ambaye alikuwa amemuita ili kusudi wapate kuzungumza. Wakati mzee Abdul Karim pamoja na rais wanaendelea kuzungumza mambo mbalimbali hasa kuhusu uongozi wa nchi, rais alipokea taarifa ya kutekwa kwa mke wake. Taarifa hiyo alipewa na kamanda mkuu wa jeshi la polisi IGP. Baba, nimepewa taarifa hapa kwamba mke wangu ametekwa. Kuva napaswa kurejea Ikulu mara moja kwenda kuongoza jitihada za kumtafuta. Na utafanya kitu gani Mheshimiwa Rais mara baada ya kufika Ikulu? Ashraf Mahmud ambaye walikuwa naye pamoja alikuwa anauliza vile swali. Unaniuliza swali kwamba nitafanyaje baada ya kunipatia mawazo ya namna gani ya kufanya? Wewe si ndio mkuu wa usalama wa taifa katika nchi? Kwanza inakuwa vipi nyinyi kama vyombo vya ulinzi na usalama mnashindwa kabisa kunusa hatari ya kutekwa kwa mke wangu kabla tukio halijatokea? Alafu hapa unaniuliza maswali yako ya kipumbavu namna kama hii. Mheshimiwa Rais Kevin Moleli alikuwa anazungumza vile kwa jaziba. Alinyanyuka pale ambapo alikuwa amekaa na kisha kumfuata Ashraf Mahmud pale ambapo na yeye alikuwa amekaa. Basi sasa vijana wangu, sitaki kabisa marumbano ndani ya msikiti. Mwanangu, nenda huko ukatafute njia ya kumrejesha mke wako na utatuambia kinachoendelea. Na Mola wetu naamini kabisa kwamba atafanya wepesi, kwa sababu yeye ndio mwenye njia zote pale ambapo mawazo yetu yanafika mwisho. Sawa, nashukuru sana baba. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais, na huku alikuwa anatoka haraka kwenda moja kwa moja kwenye gari. Na pale ujumbe wa sauti kutokea kwenye namba mpya uliingia kwenye WhatsApp yake. Rais aliamua kuupotezea, lakini baada ya dakika 2-3 uliingia ujumbe wa pili tena kutokea kwenye namba ile ngeni. Aliamua kuufungua ujumbe na kisha kukutana na video ambayo ilikuwa imetumwa kwa yeye kutazama mara moja pekee, yani view once. Kwenye video hiyo alimuona mke wake alikuwa amefungwa minyororo mikononi pamoja na miguuni, na kisha minyororo ilikuwa imefungashwa kwenye mguu wa kitanda. Mdomoni alikuwa amefungwa gundi ngumu asiwezi hata kuzungumza. Mke wake Bilaurin alionekana kuhangaika kutoka hapo, lakini minyororo ambayo alikuwa amefungwa ilikuwa ni mizito sana, asingeweza kabisa kufungua na kujiokoa. Rais alifungwa ile sauti ambayo alikuwa ametumiwa ili kusudi kusikiliza kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa. Unadhani kwamba kama utawahi Ikulu ndio utamwokoa mke wako, si ndio? Kiufupi ni kwamba mke wako niko naye. Unapaswa kufanya jambo moja tu ili kusudi kumwokoa mke wako. Na kama utaleta ukaidi, basi damu yako haitokuwa juu yangu tena, bali juu yako wewe mumewe usiyekuwa na upendo na yeye. Sauti nzito iliyokuwa na mikwaruzo ilisikika kwenye hiyo voice. Ni jambo gani ambalo mnataka? Huyo mwanamke hakikisheni kwamba hamumfanyi kitu chochote kile kibaya. Rais alikuwa anajibu vile kwa sauti, na kisha namba ya mtu huyo alituma kwa mkuu wa jeshi la polisi akitaka aifanyie kazi, kwa sababu ndio mtekaji alikuwa anaitumia. Mara baada ya sekunde chache ujumbe mwingine uliingia kwenye simu yake. Na kama utaituma nambari yangu ya simu kwa jeshi la polisi, basi hamtoweza kabisa kunipata, lakini pia sahau kabisa hata jina la mke wako, kwa sababu hata mwili wake hutoweza kabisa kuuona katika maisha yako yote. Unapaswa kummaliza kabisa huyo mzee Abdul Karim pamoja na Ashraf Mahmud ndani ya dakika 30 tu zijazo. Na kama utashindwa, niambie kichwa cha mke wako ukikute wapi. Mtekaji alikuwa anaendelea kuleta vitisho. Ubaridi ulimwingia rais. Alipouzia jambo hilo, akamsisitiza dereva waondoke,
Dereva aliwasha gari na kisha kuanza safari kurejea Ikulu. Voice note nyingine iliingia kwenye simu yake. Rais aliifungua na kisha kusikiliza. Naona sasa umeamua ni kuonyesha kwamba binadamu ni wakatili kuliko hata wanyama. Sasa jione mwenyewe. Ilikuwa ni voice ambayo rais alikuwa ameisikiliza. Video nyingine iliingia kwa mtindo ule ule wa kificho. Rais alipoifungua alipiga makelele kumtaka dereva arejee tena kule ambako alikuwa ametoka. Kwa sababu katika video hiyo alionekana mke wake Bi Lauren alikuwa anabakwa na wanaume wawili waliokuwa wameficha sura zao kwa vinyago. Bi Lauren alikuwa anaonekana kulia sana kwenye video hiyo, lakini watu hao hawakumwacha kabisa. Badala yake ndio walikuwa wanamtaka atazame kamera vile ambavyo ilikuwa na rekodi. Rais alikuwa analia kama mtoto mdogo kwa kitendo hicho ambacho mke wake alikuwa anafanywa. Kilikuwa kinaonyesha kumuumiza sana katika moyo wake. Msimtese zaidi tafadhali sana. Nimekubali kutekeleza masharti yenu. Hakikisheni mnatunza ahadi yenu. Rais aliutuma ujumbe huo kukubali. Alikuwa ameshafika kilele cha mwisho kabisa cha kuumia. Aliamua kufanya maamuzi magumu bila kujali kile ambacho kitatokea mbeleni. Muhimu kwake aliona kwamba ni kumwokoa kwanza mke wake kutokea kwenye mikono ya watu hawa wabaya. Ondoa shaka Mheshimiwa Rais. Muhimu ni kutekeleza kile ambacho umeambiwa. Ujumbe wake Mheshimiwa Rais ulijibiwa. Dereva aliposimama, Mheshimiwa Rais alitoka kama mshale. Mkononi alikuwa na bastora iliyokuwa na risasi nyingi. Mbele alikuwa amefunga kiwambo cha kuzuia sauti. Aliweka bastora nyuma ya mfuko wa suruali na kisha aliingia msikitini. Vipi tena kijana wangu, mbona umerudi? Mzee Abdul Karim alikuwa anauliza vale swali mara baada ya kumwona Rais Kevin Moleli alikuwa amerejea tena. Baba, kusema kweli kabisa nimeona kwamba bila dua hatuwezi kabisa kutoboa. Mawazo yangu yamefikia mwisho kabisa. Naona hata nikirejea Ikulu hakuna chochote ambacho nitakwenda kufanya. Vyombo vyangu vya ulinzi na usalama vyote siviamini. Naomba nipatie mawazo baba yangu, kichwa changu kimekuwa ni kizito sana. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais Kevin Moleli na huko machozi alikuwa anaanza kumtoka. Rais alikuwa anamlilia mke wake ambaye alikuwa ameshuhudia alikuwa anafanywa vibaya sana kwenye video. Basi ubaki hapa kijana wangu. Wacha kwanza Ashraf aende kushughulika na hili jambo. Sisi tubaki hapa tumuombe Mola wetu atujalie kulishinda hili jaribu. Alikuwa anazungumza vile mzee. Ashraf Mahmud alipiga hatua tatu ambazo zilifuatiwa na risasi kufyatuliwa. Mwili wake ulikuwa ni mzito. Alianguka chini. Risasi ilitua kwenye kichwa chake baada ya bastora kufyatuliwa. Risasi hiyo iliukimbiza moyo wake mbio na kumsogeza kaburini. Mzee Abdul Karim alishtuka sana kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Umefanya kitu gani tena mwanangu? Mzee Abdul Karim alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa na jazba kubwa. Utanisamehe sana baba, sikuwa na chaguo lolote lingine. Mke wangu ni muhimu sana kwangu. Asante sana kwa kunifungulia dunia. Siku zako za kuishi zimetosha sasa mzee. Kuishi kwako ni hatari sana kwa maisha ya mke wangu. Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa amemnyoshia bastora Mzee Abdul Karim. Risasi mbili zilitua kwenye kifua cha Mzee Abdul Karim na kumwangusha chini. Damu zikiwa zinamvuja mdomoni, Mzee Abdul Karim alitamka maneno ya Kiarabu. Mzee huyu alipomaliza kuzungumza hivyo, alikata roho na kisha kufariki. Mzee huyu alikuwa ni Muislamu safi kabisa. Alifariki katika njia nzuri. Huenda hata roho yake ilifika peponi vizuri kabisa. Mheshimiwa Rais mara baada ya kumaliza kile ambacho alikuwa ameambiwa afanye na wale watekaji, alitoka na kisha kukimbia kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa baada ya kugeuza msikiti kama sehemu ya mauaji ya baba yake pamoja na mkurugenzi wake wa usalama wa taifa Ashraf Mahmud. Kazi yenu tayari nimeshamaliza. Niambie mke wangu yuko wapi? Rais Kevin alituma ujumbe kwenda kwenye ile namba. Kazi nzuri sana Mheshimiwa Rais. Na ni kazi nzuri kweli kweli. Wewe ni kidume na mume bora kabisa. Ndani ya nusu saa utapata taarifa wapi mke wako yuko.
nenda Ikulu kapumzike, usubiri taarifa. Ujumbe huo uliingia kwenye simu ya Mheshimiwa Rais. Angalau sasa alipata ahueni. Gari ikamrudisha Mheshimiwa Rais Ikulu na simu ya rais ikaanza kuita tena. Mpigaji alikuwa ni mkuu wa jeshi la polisi nchini. Kuna taarifa gani tena IGP? Mheshimiwa Rais, tumefanikiwa kumpata mama karibia na geti la kuingilia chuo kikuu. Walinzi wanasema kwamba lilikuja gari na kisha kuangusha mwili wake, na kisha gari likaondoka kwa kasi. Walinzi walipiga simu kutuita, na tulipofika tumegundua kwamba mama amepoteza fahamu. Na hivi ambavyo nazungumza na wewe, tupo kwenye gari tunaelekea hospitali ya taifa kwa ajili ya matibabu zaidi. Mkuu wa jeshi la polisi nchini alikuwa anatoa taarifa hiyo kumwelekezea Mheshimiwa Rais. Sawa, basi tukutane katika hospitali ya taifa mara moja. Mheshimiwa Rais Kevin Moleli alikuwa anazungumza vile na kisha aliingia kwenye gari. Msafara wa gari 6 uliingia barabarani kuelekea katika hospitali ya taifa. Njiani alikuwa anamshukuru sana Mungu, na huku alikuwa anamuomba Mungu msamaha kwa kile ambacho alikuwa amefanya. Katika maisha yake, Mheshimiwa Rais na mke wake walikuwa hawajafanikiwa kabisa kupata mtoto hata mmoja. Muda wote walikuwa wanamsubiria tu Mungu atende miujiza. Japokuwa umri wao walikuwa wamesogea sana, lakini walikuwa wanaitamani sana zawadi ya mtoto. Gari 6 ambazo zilikuwa katika msafara wa rais zilifika katika hospitali ya taifa. Waziri wa afya pamoja na waziri wa mambo ya ndani waliwahi kufika kabla rais hajafika. Alipofika Mheshimiwa Rais, wao ndio walikuwa ni watu wa kwanza kabisa kumpokea. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi, upo hapa kwa ajili gani? Wakati watekaji wa mke wangu hawajapatikana mpaka sasa. Huu ni uzembe kabisa na ni ujinga mkubwa. Mheshimiwa Rais alikuwa anafoka baada ya kumkuta waziri wa mambo ya ndani ya nchi akiwa hapa hospitalini wakati watekaji walikuwa hawajapatikana. Naomba msamaha sana Mheshimiwa Rais. Naondoka muda huu kwa ajili ya kuendelea na majukumu. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi alikuwa anazungumza vile kuomba msamaha na kuondoka kwa kukimbia. Waziri wa afya yeye pamoja na mganga mkuu wa hospitali walimuongoza Mheshimiwa Rais mpaka kwenye chumba ambacho walikuwa wamempumzisha Bi Lauren. Mheshimiwa Rais, tumempima mama na kumpatia matibabu. Hajapata madhara makubwa, kwa hivyo atapona ndani ya muda mfupi tu. Kwa sasa tumemchoma sindano ya usingizi ili kusudi alale, na tunatarajia kuona ataamka asubuhi. Sawa, nashukuruni sana. Naomba mniandalie mazingira. Nitalala katika chumba hiki pamoja na mke wangu. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais alikuwa anahitaji kulala karibia na mke wake. Siku zote wanasema kwamba agizo la mkuu wa nchi ni amri. Wafanyakazi wa hospitali walileta kitanda kingine haraka, na mara baada ya mazingira yote kuwekwa vizuri, Mheshimiwa Rais aliwataka watu wote watoke nje na wamwache yeye pamoja na mke wake. Rais alisogea na kwenda kukaa pembeni ya mke wake. Mikono yake ilikuwa inapapasa mashavu laini ya mke wake kipenzi Lauren. Naomba unisamehe sana mke wangu. Nimeshindwa kukulinda mama. Siku ambayo nilipanda kitandani kwa mara ya kwanza kabisa na wewe, ulikuwa ni mwenye aibu kubwa sana, na nilipofungua malango yako na yenyewe kunipokea kama mwanaume wako wa kwanza, moyoni nilikuwa ni mwenye furaha kubwa sana kuifungua zawadi ambayo ulinitunzia kwa miaka mingi sana. Moyo ulitiririsha mahaba mazito sana juu yako, na nikajiapiza wazi kabisa kwamba hakuwa na mwanaume hata mmoja atakayewahi kugusa mwili wako mbali na mimi. Lakini sasa ilivyo ajabu ni kwamba leo wamekugusa na wamekuchezea wanaume wawili, na tena nikiwa rais wa nchi hii. Hiyo ni dharau kubwa sana. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais, na alikuwa analia kwa uchungu mkubwa sana. Katika moyo wake alikuwa na kisasi kizito sana kwa watu waliomtenda ubaya mke wake. Alikuwa naamini kabisa kwamba hao watu wataruka, lakini watakamatwa tu kupitia vyombo vya ulinzi na usalama, na siku atakayojia katika mikono yake watakutana na meno ya simba aliyejeruhiwa.
Mheshimiwa Rais alipitiwa na usingizi akiwa amemkumbatia mke wake. Mlango ulipofunguliwa, ilikuwa ni asubuhi ya siku nyingine. Mlinzi wa rais aliingia ndani. Habari za asubuhi Mheshimiwa Rais. Mlinzi alikuwa anasalimia vile. Salama tu. Nilikuwa nafikiria kwamba umekuja pamoja na daktari ili kusudi amtazame mgonjwa. Daktari yuko nje Mheshimiwa Rais, anasubiria kuingia. Ili nibidi kwanza mimi niingie ndipo afuate yeye. Sawa, mruhusu aingie mara moja. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Daktari aliingia na kuanza kutoa matibabu kwa bilaurini. Hazikupita dakika 10 mgonjwa aliamka kutoka usingizini. Alipoiona sura ya mumewe hakuweza kabisa kujizuia kulia. Alianza kulia sana tena kwa kwikwi. Rais alikuwa anazidi kupata hasira zaidi. Donge la hasira lilimkamata shingoni. Alimkumbatia mke wake na kuendelea kumbembeleza, na huku alikuwa anampatia matumaini kwamba asiogope. Hakuna baya lolote ambalo litamkuta kwa sababu yuko karibu yake. Mtori wa nguvu uliletwa kwa ajili ya mgonjwa, na haukuwa peke yake. Kulikuwa na uji ambao ulikuwa umeungwa vizuri kabisa kwa viungo mujarabu kama pilipili manga. Matunda mbalimbali yalikuwepo kwa ajili ya mgonjwa pia. Lakini bilaurini aligoma kabisa kula. Mheshimiwa Rais Moreli alimbembeleza sana mke wake kwa dakika nyingi, ndipo alipokubali kula kwa kulishwa na mumewe. Samahani Mheshimiwa Rais, tumepokea taarifa mpya. Mlinzi wa Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile baada ya kuingia mara nyingine tena katika chumba hiki. Taarifa gani? Mheshimiwa Rais, ni kwamba ni Mlinzi alikuwa anazungumza vile kwa kubabaika. Ni kitu gani ambacho unashindwa kuzungumza? Wewe ni mwanamume na tena kamanda kabisa, unababaika namna kama hiyo? Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile huku alikuwa na mkazi ya macho mlinzi wake. Simu ya Mheshimiwa Rais ilianza kuita pale pale, na mpigaji alikuwa ni msemaji mkuu wa serikali. Unasemaje? Mheshimiwa Rais Kevin Mwaleli alikuwa anauliza pale swali kwa hasira baada ya kupokea simu hiyo. Shikamoo Mheshimiwa Rais, na samahani sana. Waandishi wa habari wamenikamata pabaya sana. Wanataka ufafanuzi juu ya video iliyosambaa katika mitandao. Video iliyosambaa katika mitandao? Video gani? Mheshimiwa Rais, katika video hiyo ameonekana mtu kama wewe ukifanya mauaji kwa watu wawili. Watu hao ni mkurugenzi wa usalama wa taifa Bwana Ashraf Mahmoud pamoja na mzee mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Abdul Karim. Na hivi ambavyo nazungumza na wewe, jeshi la polisi limeipata hiyo miili ya watu waliouawa. Kwa hivyo waandishi wa habari na wananchi wanataka ufafanuzi kuhusu jambo hilo. Alikuwa anazungumza pale msemaji mkuu wa serikali. Wewe toa majibu ya kwamba video hiyo ni video ya kutengenezwa kwa kutumia akili mnemba, na kisha piga simu kwa waziri wa habari na teknolojia, mwambie ahakikishe kwamba hiyo video inashushwa kwenye mitandao yote ya kijamii, na itakapowezekana watu wote waliosambaza hizo video mitandaoni wakamatwe na kisha kuhojiwa, kwa sababu wamesababisha taharuki kubwa sana kwa watu. Mheshimiwa Rais Kevin Mwaleli alikuwa anatoa maagizo hayo na kisha kukata simu. Jasho jembamba lilikuwa linamtoka. Video yake akifanya mauaji kwa mikono yake mwenyewe ilikuwa imerekodiwa kwa siri sana na watu ambao walimwagiza atende kitendo hicho ili kusudi wamkabidhi mke wake akiwa hai. Na alipofanya kile ambacho alikuwa ametumwa, walimkabidhi mke wake na wao kuisambaza hiyo video katika mitandao. Na wewe, hii ndio taarifa ambayo ulikuwa unataka kunieleza, si ndio? Ndio Mheshimiwa Rais. Sawa. Nenda kaendelee na majukumu yako mengine. Hakuna shida. Sawa Mheshimiwa Rais. Mlinzi aliitikia hivyo na kisha kutoka nje. Vipi, kuna taarifa mbaya mume wangu ama? Hapana mke wangu. Hakuna taarifa mbaya. Ni mambo madogo tu ya kiutendaji ndio tunayaweka sawa.
Alikuwa anajibu vile Mheshimiwa Rais, na huku alikuwa analazimisha tabasamu usoni mwake, lakini ukweli katika moyo wake alikuwa anavuja jasho la damu. Basi sawa mume wangu. Hivi mke wangu, mbali na Tanzania, ni nchi gani nyingine ambayo ungetamani sana kuishi huko siku moja? Natamani sana siku moja ningeenda kuishi Urusi mume wangu. Natamani kwenda kuishi huko kwa sababu nimeshawahi kusikia mambo mabaya kuhusu wao, jambo ambalo sidhani kabisa kama ni sahihi. Kutokana na vyombo vya habari vya watu wa magharibi ambavyo vinaongelea, inaonyesha kwamba Urusi ni nchi mbaya sana. Lakini nimeshawahi kusikia kutokea kwa rafiki yangu mmoja kwamba Urusi ni nchi nzuri sana kwa mazingira pamoja na kupenda tamaduni zao. Hata mambo ya mapenzi ya jinsia moja na vitu ambavyo huko havipo kabisa, wanavipinga kwa nguvu zao zote. Alikuwa anazungumza vile mke wa Mheshimiwa Rais. Basi sawa mke wangu, kwa sababu umepachagua mwenyewe huko, basi nitaitimiza ahadi yangu siku moja kwa kukupeleka huko. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais, na pale simu yake ilianza kuita tena, na mpigaji alikuwa ni mwenyekiti wa chama tawala, chama ambacho ndicho kilimweka madarakani Mheshimiwa Rais. Rais Kevin Moleli alikuwa ni mwanachama wa chama tawala cha TFP, Tanzania Fighters Party, na ndicho chama ambacho kilimpatia tiketi ya kugombea urais na kushinda. Kwa katiba ya chama hiki ni kwamba rais hakuwa ni kiongozi mkuu wa chama. Rais alitazama simu yake ikiita, lakini hakuipokea, na mara baada ya dakika kama 2-3 meseji iliingia kwa maandishi makubwa. Meseji hiyo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: kamati kuu ya chama wanakuhitaji kwenye kikao cha dharura mara moja. Uhojiwe kwa video yako iliyosambaa ukionekana unafanya mauaji. Usipojitokeza ndani ya nusu saa ijayo katika makao makuu ya chama, basi tambua kwamba nitaendesha upigwaji wa kura kwa ujumbe kuchagua kama wana imani na wewe kuendelea kuwa mwanachama wa chama chetu ama ufukuzwe kabisa kwenye chama. Na ukifukuzwa tu chama, hautakuwa na haki tena ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu utakuwa hauna chama. Endelea kuringa kwa cheo ambacho kipo katika mikono yetu kwa kutopokea simu zetu. Hivyo ndivyo ujumbe huo ulikuwa unasomeka. Mheshimiwa Rais aliposoma mpaka nukta ya mwisho ujumbe huo kutoka kwa mwenyekiti wa chama, simu yake ilianza kuita pale pale, na mpigaji alikuwa ni mkuu wa majeshi CDF. Mheshimiwa Rais, umefanya mauaji. Haustahili tena kuendelea kuwa rais wa nchi yetu. Mkononi mwako unazo dakika 5 za kujiuzuru nafasi yako ya urais, na dakika 30 baadaye itakuja helikopta ya kijeshi kukuchukua wewe pamoja na mke wako na kuwapeleka uwanja wa ndege ambako mtasafiri mpaka nje ya nchi. Huko mtakuwa salama zaidi. Hakuna mkono wa serikali yoyote itakayowagusa. Nimeshafanya mazungumzo na kiongozi wa kijeshi katika nchi ambayo mnakwenda, na kama utakataa kujiuzuru ndani ya hizo dakika 5, basi sisi kama jeshi tutaipindua nchi, na wewe nitakukabidhi katika vyombo vya usalama ili kusudi kujibu tuhuma zako. Mkuu wa majeshi alikuwa anatoa taarifa na kisha kukata simu. Maamuzi alikuwa mikononi mwake Mheshimiwa Rais kwamba ajiuzuru na kisha kutorokea nje ya nchi ambako atakuwa salama, ama abaki na kisha nchi ipinduliwa na yeye kuuawa na familia yake. Maamuzi ambayo alikuwa amechagua Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuachia ngazi kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo aliingia katika mtandao mmoja maarufu kabisa hapa nchini Tanzania ambao watumiaji walikuwa ni wengi sana. Akaingia live na kisha kutangaza taarifa ya kujiuzuru. Unasemaje mume wangu? Unajiuzuru kama rais wa nchi kwa nini? Wameondoka na kila kitu katika maisha yangu mke wangu. Hata urais pia wameuchukua. Hatuna chetu tena katika nchi. Tunapaswa kuondoka mara moja mke wangu. Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile kwa masikitiko makubwa kabisa. Alijaribu kumtafuta makamu wake wa rais, lakini simu haikupokelewa. Alipompigia simu waziri mkuu wa Tanzania, simu haikupokelewa pia, na baadaye majibu yakarejea kwamba namba ambayo alikuwa anapiga haikuwa inapatikana.
Rais Kevin Mollel hakuwa na chochote katika mikono yake. Kila kitu kilikuwa kimeharibiwa. Hata watu wote ambao walikuwa ni marafiki zake wa karibu wakati akiwa rais, akiwemo makamu wa rais pamoja na waziri mkuu, hawakuwepo tena wakati yeye alipokuwa na shida. Upendo ambao walikuwa naonyesha mbele ya macho yake kwa siku zote haukuwa ni upendo wa kumpenda yeye, bali walikuwa wamependa kiti chake cha urais. Na kwa sababu hakikuwepo tena kwake, basi upendo ulihama kabisa na walimwacha peke yake akiwa pamoja na mke wake tu. Jamani, mbona sasa nakuwa sikuelewe mume wangu? Mke wangu, kama kuna siku nilipunja upendo kwako hata mara moja tu, basi naomba nisamehe sana. Matendo mema yote ambayo nilitenda kwa watu wangu wa karibu, nilikuwa napaswa kuyatenda kwako mara 10 zaidi. Wakati huu wa shida, pembeni yangu uko wewe tu basi. Marafiki zangu wote hawapo na hawataki kabisa kunisikiliza kile ambacho nataka kuzungumza nao. Nitakusimulia kila kitu ambacho kimetokea mbele kwa mbele. Mke wangu alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais maneno mazito kabisa ambayo mke wake hakuwa ameelewa kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha. Aliingia daktari na kisha kumkabidhi dawa ambazo bila urini angeendelea kuzitumia kwa ajili ya kupona kabisa. Kevin Mollel ambaye sasa sio rais tena pamoja na mke wake hawakuwa tena mwanaume nambari 1 na mwanamke nambari 1 wa nchi. Walifungua mlango huko nje, hata mlinzi mmoja hakuwepo pia. Walitembea peke yao mpaka nje. Magari ya kifahari waliokuja nayo usiku uliopita hayakuwepo mahali hapo. Magari yote yalikuwa yamerejea Ikulu. Walipokelewa na kupanda helikopta ya jeshi iliyokuwa inawangoja. Helikopta hiyo ilikwenda moja kwa moja mpaka uwanja wa ndege. Waliingia kwenye ndege binafsi na kisha ndege kupaa angani. Ipo siku tu nitarejea kwa ajili ya kila mtu aliyeniumiza na kuharibu kabisa maisha yangu. Alikuwa anazungumza vile bwana Kevin Mollel, maneno hayo makali aliyokuwa na kiapo ndani yake. Ilikuwa ni kabla hajaiacha ardhi ya Tanzania. Ndege ilisafiri moja kwa moja mpaka nchini Burkina Faso ambako walipokelewa vizuri kabisa, na baada ya siku 2 walifanya safari kuelekea nchini Urusi ambako ndiko walifanya makazi mapya katika jiji la Moscow. Fedha hazikuwa ni tatizo kabisa kwao kwa sababu Kevin Mollel alikuwa na akaunti nyingi za nje ya nchi ambazo alikuwa anahifadhi pesa nyingi za kutosha ambazo zingeendesha maisha yao kwa miaka mingi katika jiji hili la Moscow. Lakini pia huku Tanzania kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kiongozi, kusema kweli kabisa wewe ni mtu bingwa sana. Yaani ndani ya siku 2 tu umefanikisha kumpeperusha Rais Kevin Mollel mpaka amekimbia kabisa nchi. Na Ashraf Mahmoud anahesabiwa dhambi zake huko ahera. Yaani kama ningepewa nafasi ya kuchagua kitu cha thamani kwa sasa duniani, basi ningeomba na mimi nipewe ubongo kama wako uliohodari kabisa pamoja na maarifa kibao. Asante sana kwa kuutuliza moyo wangu wa kisasi. Alikuwa anazungumza pale Madam Luciana. Siku zote nilishaweka ubongo wangu upambane na vitu vigumu tangu zamani. Na ndio maana pale ambapo nakutana na kitu chochote ambacho nyinyi mnakiona kwamba ni kigumu, lakini kwangu huwa kinakuwa ni chepesi sana. Ila katika hili sipaswi kuchukua mawa yote peke yangu. Mimi nilisuka tu mpango. Wapo watu walionisaidia sana kutekeleza mpango. Kuna watu waliomteka mke wa rais, lakini pia kuna mtu aliyemtisha rais mpaka kufanya mauaji. Na yupo shehe mmoja katika msikiti mmoja. Yeye ndio alikuwa anatupatia taarifa zote za rais akiwa kule, na ndiye aliyafanikisha kutega kamera ndogo ndani ya msikiti na sisi kupata tukio zima la mauaji ya Mzee Abdul Karim pamoja na Ashraf Mahmoud. Lakini pia kuna mtu mmoja ambaye kazi yake ilitukuka sana. Alitusaidia sana kuwasogeza karibu mkuu wa majeshi pamoja na mwenyekiti wa chama, na huyo mtu ni yule kule. Alikuwa anazungumza vile Mzee Ozera na kisha kugeuza shingo kutazama upande wa kulia. Madam Luciana na yeye alitazama katika huo upande ambako kulikuwa kunasikika viatu vya mtu alikuwa anatembea. Mtu huyo hakuwa ni mgeni kabisa machoni kwake Madam Luciana, lakini alistaajabu sana kuambiwa kwamba eti ni mtu muhimu sana
na tena alikuwa ametoa ushirikiano mkubwa kabisa katika kazi ya kuwaondoa Ashraf Mahmoud pamoja na Kevin Morel katika nafasi zao. Waziri Mkuu Raino Masinda. Madam Luciana alikuwa anazungumza pale na huku bado alikuwa katika hali ya kushangazwa. Ndio madam. Niite tu Raino Masinda, hasa nikiwa hapa. Kwa dhati ya moyo wangu kabisa nikupongeza Madam Luciana kwa kazi kubwa sana unaoifanya ndani ya hili kundi. Na ninaweza kusema kwamba ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana kufika mahali hapa na kujiunga na nyinyi. Waziri Mkuu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anampatia mkono wa salamu Madam Luciana ambaye aliupokea. Kuanzia sasa huyu naweza kusema kwamba ni mwenzetu. Na imekuwa ni rasmi, japo majukumu yalishaanza siku zilizopita. Hata ushindi ambao tunasherehekea sasa kuna mkono wake mrefu tu. Kwa ushawishi pamoja na nguvu zake ambazo ako nazo, atatusaidia kwa asilimia kubwa sana kujenga kundi letu upya kabisa na kuleta uhatari ambao hatukuwahi kabisa kuwa nao zamani. Mzee Ozera alikuwa anazungumza vile. Alikuwa anazungumzia umuhimu wa kumsajili Waziri Mkuu Raino Masinda kama mwanachama mpya wa kundi la nyoka weusi. Wala hupaswi kabisa kuwa na wasiwasi na mimi madam. Sipo hapa kwa lengo la kuanzukuka, bali nipo hapa kwa sababu nahitaji tulijenge kundi letu pamoja upya kabisa. Kundi kubwa na imara linahitaji pesa na nguvu kubwa sana kutokea kwa watu wenye nafasi. Mambo yote mawili mimi nitayaleta ndani ya kundi hili. Utatupatia nguvu kubwa kivipi? Na wakati makamu wa rais atachukua nafasi ya urais na anaweza kuchagua waziri mkuu mpya kabisa, na wewe kubaki sio kitu wala si chochote. Alikuwa anazungumza vile Madam Luciana. Mzee Ozera pamoja na Waziri Mkuu Raino Masinda walicheka kwa sauti ya juu kabisa. Walipomaliza kucheka, kitu ambacho Madam Luciana hakuelewa kabisa wanachochekea kilikuwa ni kitu gani, Waziri Mkuu alianza kupekua simu yake kama mtu ambaye alikuwa anatafuta kitu, na kisha Mzee Ozera akazungumza. Ubongo wako umechoka sana zaidi ya vile ambavyo nimewahi kuwaza. Fanya maamuzi ya kusafiri kwanza. Nenda katika nchi yoyote ile, kafurahie safari yako, pumzika na uifanye akili yako irejee katika uimara wake. Mara baada ya miezi mingi hata kama 6 rejea nyumbani, ndipo uendelee na kazi ya kujenga kundi letu pamoja na huu mtandao katika uimara wake ambao hakuna mtu atakayejaribu hata kutusogelea kamwe. Alikuwa anazungumza vile Mzee Ozera. Tazama madam. Raino Masinda alikuwa anazungumza vile na kisha kumkabidhi simu Madam Luciana. Katika kioo cha simu alimwona makamu wa rais Athumani Manyama alikuwa chini ya ulinzi mkali wa askari wa jeshi la polisi. Makamu wa rais alilazimishwa kutangaza kujiuzuru nafasi ya makamu wa rais, na nafasi ya kuliongoza taifa sasa ilikuwa mikononi mwa Waziri Mkuu Raino Masinda. Madam Luciana aliachia pumzi ndefu. Aliona namna vile ambavyo wenzake walikuwa mbele ya muda na mipango yote ilikamilika kwa asilimia zote 100. Kwa sasa hapa naweza kusema kwamba tumeshafanikiwa kuingia Ikulu. Nguvu ni ile ile, lakini tumeitumia kwa asilimia 80 tu, na asilimia 20 zilizobaki ilikuwa upande wa bahati. Nchi tunayo na tunatamba nayo. Mzee Ozera alikuwa anaendelea kujitapa tu na kufurahia mafanikio ambayo walikuwa nayo. Ni kweli kabisa kama ambavyo unazungumza kiongozi wangu. Wewe nieleze tu ni kukabidhi kitengo gani ili kusudi uanze kujichotea pesa za serikali. Pesa ninayo ya kutosha sana, na naweza kuila mpaka na kufa na ikabaki. Kwa sasa sihitaji uongozi wowote ule. Na ndio maana hata hili kundi liko chini ya Madam Luciana. Acha nibakie kuwa mtu wa kawaida tu. Nitakuwa na kushauri pale ambapo utakuwa unahitaji ushauri wangu. Nenda kafungwe njia. Kundi lifanye biashara kwa uhuru, lakini pia kaipambania nchi kwa sababu bado ina changamoto nyingi sana. Bado ujinga pamoja na magonjwa yanaendelea kutesa watu mpaka leo. Sawa kiongozi mkuu, nimekuelewa.
Nitayatunza maneno yako kwenye kifua changu siku zote. Wacha niwahi uapisho ndugu zangu. Niwatakia kufurahia mwema ushindi wetu. Waziri Mkuu Raila Masinda alikuwa anaaga na kuondoka. Madam Luciana na yeye alimwaga mzee Ozera kwamba usiku wa siku hiyo angesafiri kuelekea Ulaya kwenye nchi ya Spain, ndipo ambapo alikuwa amechagua kwenda kufanyia mapumziko yake katika fukwe maarufu za majiji makubwa ndani ya nchi ya Spain. Mzee Ozera alimtakia safari njema na yeye aliondoka kurejea nyumbani kwake na mke wake. Madam Luciana akiwa pamoja na mpenzi wake Log, ambaye jina lake anaitwa Logatus Logakingo, kutokana na utaalamu wake wa kucheza na kompyuta na system nzima za mitandao. Walibeba mabegi yao na kuingia kwenye gari. Walitoka na kuelekea mpaka uwanja wa ndege. Waliketi kwenye eneo la kungojea wakisubiria ndege watakayoondoka nayo nusu saa tu mbeleni. Mko chini ya ulinzi. Nyinyi ni wahalifu ambao siku zote serikali inawatafuta. Ghafla pale pale sauti nzito ya mwanaume ambaye alikuwa na mavazi ya askari wa uwanja wa ndege ilisikika kutokea nyuma ya kiti ambacho akina Madam Luciana pamoja na Loga walikuwa wamekalia. Loga alinyosha mikono yake na kufungwa pingu kwa sababu hakuwa na ujanja mwingine. Madam Luciana hakutaka kukamatwa kizembe. Alinyanyua goti lake na kupiga kidevu cha askari. Askari aliporudi nyuma aliomba kidogo kwa maumivu kwa sababu hakuwa ametarajia. Madam Luciana alimrukia kwa mateke mawili ambayo yalimtupa pembeni. Madam Luciana akaanza kukimbia kutoka nje ya jengo hilo. Askari walikuwa wengi sana na kila mtu alikuwa katika eneo lake. Mdunguaji hatari ambaye alikuwa ghorofa ya juu kabisa alimweka vizuri kabisa kwenye target Madam Luciana na kisha alifyatua risasi iliyopita kwenye kioo cha jengo na kwenda kutoa moja kwa moja kwenye goti la mguu wa kulia la Madam Luciana. Hapo hakuweza tena kutembea. Alianguka chini. Akiwa chini alikuwa anajitahidi kujivuta na huku damu zilikuwa zinavuja na kujichora-chora maalama mekundu kwenye marumaru nyeupe. Askari wa uwanja wa ndege waliwakamata Madam Luciana pamoja na Log. Waliwafunga mikono na miguu kwa minyororo. Walivishwa vitambaa vyeusi na kuingizwa ndani ya gari. Ndani humo ya gari kulikuwa na kikosi kipya kabisa cha jeshi ambacho kilikuwa kimeundwa na kupewa kazi ya kusafisha jiji zima la Dar es Salaam. Na kazi ya kwanza kabisa ilikwenda kama ambavyo walikuwa wamepanga. Madam Luciana pamoja na Logi walikuwa mikononi mwao. Safari ilikuwa ni kuelekea gereza jipya la Seita, gereza gumu zaidi na lenye ulinzi mkali. Rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Raila Masinda aliamua kwenda kuwahifadhi watu wote wabaya kwa taifa. Aliweka mifumo ambayo mfungwa asingetoka kabisa katika maisha yake yote. Gereza la Seita lilikuwa ni kaburi ambalo lilikuwa linazika watu walio hai. Walipowafikisha Madam Luciana pamoja na Logi gerezani, gari iligeuza na safari ilikuwa ni kwenda nyumbani kwa mzee Ozera, naye alipaswa kukamatwa. Hakutakiwa kabisa kuendelea kuishi uraiani hata kidogo, kwa sababu alikuwa ni mtu hatari sana kwa taifa. Huko kwa mzee Ozera kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mume wangu, ni ukweli usiopingika kwamba unanipatia kila kitu ambacho nahitaji mahali hapa. Kuanzia kula hata sehemu ya kulala ni nzuri sana. Lakini sasa umeninyima nafasi ya kuwa na furaha, kwa sababu mpaka leo haujamrudisha mtoto wetu Beni nyumbani. Mtoto mwenyewe ni mmoja tu, basi tulie naye. Alikuwa anazungumza Brebeti kumwelekezea mumewe mzee Martin Ozera. Wala usiogope kabisa mke wangu. Yule kijana wetu ni mwanaume. Naamini kabisa kwamba kuna siku atarejea mwenyewe kabisa nyumbani. Wala usijipatie kabisa mawazo mengi kama hivyo mke wangu. Tazamia afya yako kwanza. Wewe potezea tu. Lakini mimi nitaendelea kukuulizia kuhusu mtoto wangu Beni kila siku jua linapochomoza na hata pale ambapo litakuwa linazama pia. Betty alikuwa anazidi kuzungumza vile akionyesha kununa. Mzee Ozera alikuwa anamjua vizuri kabisa mke wake na kitu kile ambacho alikuwa anataka. Kwa hivyo alimsogeza karibu na kisha kumlaza begani. Alimbembeleza kwa maneno matamtamu, na njia hiyo pekee ndio alikuwa anaitumia mara nyingi kumrejesha mke wake katika hali ya furaha. Lakini wakati wanaendelea kubembelezana, ghafla king'ora cha tahadhari kilianza kupiga kwa nguvu.
Milango ya nyumba ilifungwa yote. Mzee Ozera pamoja na mke wake Betty walikimbilia mbele ya kioo cha skrini ambayo ilikuwa imeunganishwa na kamera za jengo nzima. Katika skrini alionekana kijana aliyevalia kofia nyeusi. Alikuwa anapigana na walinzi wengi huko nje. Kijana huyo alikuwa analazimisha kuingia ndani. Walinzi walikuwepo kwa ajili ya kumzuia asiingie. Basi alitokea mapigano makali sana huko nje. Kijana akaruka sarakasi za nyuma kulikwepa teki ambalo lilikuwa limerushwa na mlinzi. Hapo ndipo sasa kofia ilimwanguka chini na kufanya sura yake kuonekana vizuri kabisa na kila mtu. Waambie waache watamuumiza mtoto. Betty alikuwa anazungumza vile baada ya kugundua kwamba huyu kijana aliyekuwa anapambana na walinzi huko nje alikuwa ni mtoto wa Beni. Mzee Ozera alichukua kipaza sauti na kisha kuwataka walinzi wamwache aingie. Beni akajikunguta mikono yake na kisha kuingia ndani, lakini walinzi walikuwa wanamfuata nyuma kwa kuhofia usalama wa mabosi zao. Ni salama kabisa, wala msiwe na wasiwasi. Huyu naye ni mwanafamilia, ni mtoto wangu kabisa huyo. Mzee Ozera alikuwa anazungumza vile kuwatuliza walinzi wake na kuwataka warejee kuendelea tu na majukumu yao. Beni aliwatazama wazazi wake kwa zamu na kisha alimwahi mama yake na kumkumbatia kwa nguvu. Mzee Ozera alisogea na kutaka kuwakumbatia kwa pamoja mke wake na mtoto wake, hasa mara baada ya muda mrefu kupita bila kuonana. Lakini sasa Beni akajiondoa katika mwili na hakutaka kabisa kukumbatiana na baba yake. Ni kitu gani tena unafanya mwanangu, Benson? Alikuwa anauliza vile swali mzee Ozera. Ulitudanganya baba kwa muda mrefu sana. Ulikuwa unaishi maisha ya uongo kama mtu mwema, na kumbe wewe ni mtu mbaya kabisa. Naomba majibu baba. Hizi mali zote ambazo unamiliki umezitoa wapi? Kwa sababu sio muda mrefu umetoka gerezani ambako ulikuwepo huko kwa miaka 10. Nani aliyekwambia kwamba baba yako ni mtu mbaya? Na kama ni ubaya basi niliutenda zamani miaka mingi iliyopita. Kwa sasa mimi ni mtu mpya kabisa. Na nilikwenda kanisani kwa ajili ya kutubu dhambi zangu zote ambazo nilifanya. Na naamini kabisa kwamba Mungu amenisamehe. Nipo hapa, moyo wangu umejawa na matamanio ya kuongoza familia yangu katika njia ya amani na furaha. Kwa tafadhali sana mwanangu, usiharibu kabisa furaha yetu mimi na mama yako. Mimi siharibu kabisa furaha ya mtu yeyote ule baba. Lakini kubali kabisa kwamba wewe ndio uko nyuma ya mambo yote ambayo yanaendelea hapa nchini kwetu Tanzania, pamoja na kujiuzuru kwa Mheshimiwa Rais Kevin Mwalili. Mwanangu Benson, kwa sasa naweza kusema kwamba umeshakuwa mtu mzima. Na sisi wazazi wako tunafurahia sana kukuona tena umerejea salama nyumbani. Sasa badala ya kukaa na kutulia, utueleze ni kitu gani ambacho kimekusibu huko walikotoka, na kisha tujenge furaha ya familia yetu. Ndio kwanza unaanza kuleta marumbano. Mwanangu, wewe ni mwanamume pia kama baba yako, na katika utafutaji wako kuna mambo mengi sana utakutana nayo, na kuna wakati unaweza kupita njia isiyofaa ili kusudi familia yako ipate mlo. Kwa hivyo kama baba yako alifanya makosa, ilikuwa ni zamani sana, na sasa yuko hapa pamoja na sisi. Tunapaswa kufurahia maisha yetu kama familia. Na kama tusiposimama naye tukaanza kumtenga sisi kama familia, ni nani sasa mwingine atamsogeza karibu? Betty alikuwa anazungumza vile kumelekezea mtoto wa Beni kwamba walikuwa napaswa kusimama nyuma ya baba wa familia na kujenga familia yao upya. Lakini pale pale milio ya risasi ilianza kusikika. Walinzi walikuwa katika mapambano mazito dhidi ya kikosi maalum cha jeshi. Na kadri muda ulivyokuwa nazidi kwenda mbele, ndipo idadi ya walinzi ilikuwa nazidi kuteketea pia. Watu ambao walikuwa wamekuja walikuwa ni hodari na walikuwa na mbinu nyingi za kivita kuwazidi walinzi. Ndani ya dakika 20 hakuna mlinzi hata mmoja ambaye alikuwa hai. Mzee Ozera aliingia ndani na alipotoka alikuwa na bastola 2. Alimkabidhi moja mtoto wake Beni na kumwambia kwamba wajiandae kujitetea. Kitu pekee ambacho kilibaki kama kazi kwa kikosi cha jeshi ilikuwa ni namna gani ya kufungua milango ambayo ilikuwa inajifunga automatic. Simu ilipigwa mpaka makao makuu
Ndani ya muda mfupi mtaalamu wa kompyuta alicheza na system ya nyumba na milango ilifanikiwa kufunguka. Wanajeshi wakajitoma ndani na kuikuta familia yote ipo sebuleni. Sisi hatuna haja ya kumdhuru mtu yoyote ule hapa. Tumekufuata mzee Ozera, tuondoke na wewe basi. Kamanda wa kikosi alikuwa anazungumza vile. Mzee Ozera hakutii. Alimkamata mke wake na kisha kumwekea bastora kichwani. Alimgeuza mateka na kuanza kuamrisha wanajeshi. Na kama mkiendelea kubaki hapa basi nitamua huyu mwanamke. Nipisheni niondoke. Mzee Ozera alikuwa anazungumza vile kupiga mikwara mizito. Mume wangu, ni kitu gani ambacho unataka kufanya? Mimi ni mke wako jamani, beti wako mimi. We mwanamke, kaa kimya. Sitaki kabisa kurejea gerezani tena mimi. Kama hawatofanya kile ambacho nataka, basi jua kabisa kwamba na wewe utakwenda na maji na kisha watafuata wao. Sawa sawa, mpisheni aende. Hatuwezi kabisa kuhatarisha maisha ya mama. Amri ilitolewa. Wanajeshi walishusha silaha zao chini na kisha kukaa pembeni. Mzee Ozera aliendelea kumtumia mke wake kama ngao kwa tahadhari sana. Alipiga hatua 2 na wakati anaitafuta hatua ya 3, Beni alifyatua risasi nyingi na kumpiga babake risasi za mgongoni, shingoni na kichwani pia. Mzee Ozera alianguka chini moja kwa moja. Kikosi maalum kiliobeba mwili wa mzee Ozera na kuondoka nao. Beti aliangua kilio kushuhudia kifo cha mumewe, na tena mbaya zaidi ni kwamba aliyefanya mauaji hayo alikuwa ni mtoto wao ambaye alikuwa ametokea kwenye viuno vyao, ambaye ni Benson. Beti alikuwa anazidi kumlilia tu mume wake mzee Ozera bila kukumbuka dakika chache tu zilizopita yeye alikuwa amemweka mateka akitaka kumuua. Beti alilia sana akiwa anakumbuka mambo mengi mazuri ya mzee Ozera na kusahau mabaya yote ambayo mzee huyu alishawahi kuyafanya. Rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Raila Masinda, alibadilisha na kupangua safu nzima ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Ombaomba wa Nywira wote walihamishwa hilo eneo na kupewa nyumba kwenye apartmenti za serikali ambazo zilikuwa zimefunguliwa karibuni. Majengo yote ya Nywira pamoja na kambi ya nyoka weusi viliangushwa chini. Rais Raila Masinda aliwadanganya Madam Luciana pamoja na mzee Ozera kwamba eti alikuwa katika upande wao, na kumbe lengo lake lilikuwa ni kuwapoteza kabisa wote na nchi kubaki kwa salama. Lakini pia kwa upande wake Bwana Sosi, yeye alirejea kuishi Gongo la Mboto, kuendelea tu na kazi yake ya kunywa watu kwenye saloni. Hakuacha maisha ya ulevi kwa sababu alikuwa anapenda sana pombe na pombe ilikuwa nampenda pia. Beni pamoja na mama yake Bi Elizabeth waliendelea kuziongoza mali ambazo zilikuwa zimechumwa na mzee Ozera, kwa sababu mzee Maritini Ozera alimwonyesha mke wake kila kitu ambacho alikuwa anamiliki. Kwa upande wake Bwana Padre Ernesti alielekea katika mtaa wa Guga kuendeleza karakana ya baba yake mdogo Baraka Shibanga, na mwisho kabisa Madam Luciana pamoja na Loga waliishi ndani ya gereza la Seita, na mpaka kufika hapo nchi ilikuwa salama kabisa. Makundi yote ya wahuni yalikuwa yameshapotezwa na rais mpya Mheshimiwa Raila Masinda. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu ya kuitwa Upepo wa Kifo. Nikushukuru sana kwa kuisikiliza. Tukutane katika simulizi zijazo.